Jürgen, unfortunately, we have to start by talking about injuries. How are the three boys who picked up problems at the weekend against Brentford, first and foremost? The three boys? Yeah, okay, it's not great, definitely not. Would like to sit here and say we have absolutely no issues, but obviously we have some. So, not available, obviously, Ali. That's a muscle injury where we... Ni Jürgen Klopp. Kocha, hapa najibu maswali magumu ya waandishi wa habari wakiwa wanamuuliza ya kwamba kikosi chako takribani wachezaji 11 tegemezi wapo nje kutokana na sababu tofauti tofauti, wengine majeraha, lakini pia wengine ni kadi. Sasa ni unaweza vipi kuwatumia wachezaji wadogo ili kuweza kupata matokeo mazuri kwenye michezo ya FA lakini pia kwenye michezo ya ligi kuu ya hapa nchini Uingereza? Yeye anasema kwamba mfumo tu pekee ndio ambao unabadilika, ubora wa wachezaji ndio ule ule, quality yao inafanana. Nilitengeneza kikosi hiki kwa muda mrefu, kila mmoja kuhakikisha nafika level ya mwenzake, isipokuwa tu kuna baadhi ya wachezaji ambao walijiongeza na hivi sasa viwango vyao havikaribiani kabisa na wachezaji wengine. Lakini ukweli ni kwamba watoto wadogo ambao wako hapa katika academy wanaonyesha character nzuri, wanaonyesha kitu ambacho pengine watu wengi hawakuwahi kukitegemea. Tumeichakaza Chelsea Football Club, tumechukua ubingwa mbele yao, na kitu pekee ambacho tunajivunia ni uwepo wa watoto ambao wanaojua mpira, wametengeneza